tena kupata kujifunza neno lake la uzima, na uandae tu moyo wako kwamba Mungu anakwenda kutuhudumia, kutufundisha kitu ambacho kitatusaidia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunao muda mchache tu wa kujifunza, na kumsihi Mungu atusaidie katika haya ambayo tunajifunza. Kichwa cha somo ambalo Mungu anatupa jioni ya leo, kwa wale ambao wanaandika, kichwa cha somo kinasema tambua majira ya kujiliwa kwako. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukasema know your season of visitation. Know your season of visitation. Na msingi wa somo hili ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 41 hadi 44. Msingi wa somo letu ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 41 hadi mstari ule wa 44. Naomba niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 41 hadi wa 44, neno la Mungu linasema: alipofika karibu, aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukunusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Amen. Amen. Naomba nirudie mstari wa 44. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kuchiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa cha somo nimesema kinasema kwamba tambua majira ya kujiliwa kwako. Know your season of visitation. Kama kuna jambo la msingi na la muhimu katika maisha ya mwanadamu maadamu yu hai anaishi, ni yeye kutambua majira anayoishi na nyakati anazozipitia. Kufanikiwa kwako katika majira nyakati sahihi, nimesema kuna kupa mafanikio ambayo ni sahihi. Sawa sawa. Mfano ni huu. Maembe tunayajua wote. Sasa? Amina. Hivi unahitaji kuambiwa kwamba hili embe limeiva au halijaiva, au macho yako tu yanaona hili embe halijaiva? Na nini matokeo ya kula embe bichi ambalo ni hili? Nini? Uchachu. Alafu baada ya uchachu yapige matatu. Maembe matatu ambayo hajaiva yapige yote pamoja na uchachu wake. Eh? Kwanza unaweza kupoteza funguo, lakini hilo tumbo litauma kwa jinsi ambavyo haieleweki. Kwa unaweza ukafa kwa kula matunda mabichi, unaweza ukafa. Si kama unajua hiyo. Haleluya. Amen. Lakini tunda ambalo limeoza unahitaji kuelezewa tena ndio kwamba limeoza au halijaoza. Si unaona tu hili limeoza na lina wadudu. Na wewe unafakamia hivyo hivyo.
Ni lazima upate kipindupindu na unaweza ukaondoka. Embe ambalo limeivia kwenye mti, utofauti unajua hujui. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wewe ni maamuzi yako. Mafanikio ya kwako yafananishe na embe. Ukitembea katika majira sahihi ya kimungu, manake mafanikio ya kwako ni embe ambalo limeiva vizuri kwenye mti, unachuma unakula, halina uchachu wowote. Amen. Sawa sawa. Lakini ukiharakisha maisha, unaweza kweli kafanikiwa, lakini utamu wa ile embe kwa kweli sio sawa sawa, kwa sababu linajua kabisa lina namna fulani haliko sawa. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Topu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. 1000 kwa mnada. Kwa mara ya tatu top. Amina. Eh, hey, ndio hivyo. Mnada ni kazi. Kwa mara ya kwanza. 500 kwa mnada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. 700 kwa mnada kwa mara ya kwanza. Kwangu. Kwako. Mwenyekiti, unapenda kutumia big G. 700 kwa mara ya kwanza kwa mwenyekiti. 800 kwako. 800 kwa mnada. Eh? 1000 kwa shuta. Huko akiwa anachukua chipo huko anatafuna, anaridisha. 1000 kwa mara ya kwanza lakini sio top. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, top. Kiukweli mmenisaidia sana. Mmenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Niombe msamaha pale ambapo niliwakosea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni binadamu, inawezekana kuna sehemu nilifanya jambo ambalo limewakwaza wengine. Naomba mnisamehe sana. Kwa upande wangu mimi nimeshawasamehe. Emmanuel David Buchebuche. Jina nalo likano. Kuna jina jingine ambalo nilikuwepo nalo tangu mwanzo, baadaye nikazaliwa upya. Nilipozaliwa upya ndo hilo la Emmanuel. Lakini la kwanza kabisa ambao nilikuwepo nalo ni naitwa Masai William David Buchebuche. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa miaka mitatu. Tumeshikiana kwa pamoja, japo mjifahamu sawa na kubali. Lakini naamini tulikuwa kwa pamoja, tumesaidizana kimwili, kiroho, tumesaidizana sana. Nawapenda. Karibuni kule na kwetu kule, tukishafika kule tusije kusema kwamba huyu sijini mbona wapi. Tanzania. Kweli kuoga ni mzigo mzito sana, ila tu inabidi inapofika wakati wake. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amenilinda tokea baiskelani aliyo diploma huu miaka mitatu sasa. Kiukweli tuzidi tu kuombeana, tumeshirikiana kwa mengi. Tulipokwazana tusameheane, mimi nimeshawasamehe. Nilipowakosea mimi naomba mnisamehe. Ila tuzidi kumtukuza Mungu katika roho na kweli, na tusimame upande wa Mungu, tusisimame upande wa dunia. Maana unaweza ukamtukuza sana mwanadamu alafu mwisho wa siku hata sikufanyie lolote. Lakini kwa Mungu, hata kama unazidi kumtendea dhambi, unamwomba msamaha na kusamehe, na upo upande wake, atazidi kusimama juu yako. Kocha zaidi, mimi na mdogo wangu Nyamunyi au Selina tuliorganize kwa yetu, kwa sababu sisi ndio tumekaa kwenye kwaya muda mrefu, tuwaachie mic za wireless za thamani ya 80. Thank you.
tumesha kabidhi. Kabisa. Kwa sababu nilifahamu kwa jina naitwa Joyce Mushinge. Binafsi nashukuru Mungu kwa kunina na kunipigania tangu nilipoanza mwaka wa kwanza na mpaka dakika hii niko mwaka wa tatu. Na mimi nimebaki kama wiki mbili tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nitakuwa Geita nitakapomaliza hapa. Kwa hiyo wapendwa, karibuni sana. Amen. Ngumu kuongea lakini naomba niseme. Nawapenda sana. Amen. Kuna mwanamke hapa anasema kwamba kuna 80 wameandaa kwa ajili ya wanaokuata ambao watabaki. Mimi kama mimi naomba niongezee 20 ifike 100. Binafsi napenda kumshukuru Mungu. Moja, napenda kumshukuru Mungu, lakini swala la pili pia napenda kumshukuru kwaya iliyokuwepo mara ya kwanza hii ya saidi, na ina watu wamepungua kidogo, kwa hiyo inaonekana kuwa ni ngeni lakini bado ni kongwe. Napenda kumshukuru kwaya kwa sababu kwaya ndio imenifanya mimi nikaja kusali ukwata. Nilikuwepo tangu 2013, nilikuwa sijawahi kusali ukwata. Nimeanza kusali kwaya iliponoga, ina maana nimeitwa kupitia njia ya kwaya. Hivyo basi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kunilinda na kunipigania. Nimepambana na mengi tangu nimefika Tabora kuanza chuo, na namshukuru Mungu sana kwa sababu nimeweza kushindana na mambo mengi mpaka hivi leo nimebakiza mwezi mmoja kuondoka Tabora. Napenda kumshukuru Mungu sana. Mwenyezi Mungu awabariki, na iombea sana kwaya kwa sababu nitamani kugundua kipaji changu au kilichoko ndani ya tumbo langu kupitia kwaya na kupitia Mungu. Naomba Mungu awabariki sana, muendelee kutangaza neno la Bwana. Ahadi yetu tutaitimiza kabla hatujaondoka. Kwa mimi nakufikishia hapa kwa tulipo kuanzia asubuhi. Nisi nimekamilika. Toka 2014 mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Miss Karai. Nimetokea Ngara mkoa wa Kagera. Karibuni sana mpaka ni Maburundi ndio nyumbani. Amen. Pia kwenye hizo maiki ongeza shilingi 10,000. Labda ni mama na nini? Ina maana nilikuwa sina la kusema, nahitaji kukopa. Kwa hiyo kusema hilo na mimi ni katika siku ambazo nimewahi kuishiwa, leo nimeishiwa. Nisamehe sana kwa sababu ni mwepesi wa kulia. Na ninachosema machozi yangu ni mabaya, kwa namuogopa Mungu katika hili. Sielewi kwa nini spend nilie, lakini nashangaa nalia, naogopa. I don't know. Na spend machozi yangu sababu kwenye madhabahu ya. Nimekuwa hapo kutoka 2013. Nilipofika hapo nikipiti nisamehe kwa muda. Nikasema mimi kama mama siwezi. Waliniambia twende kwenye ukwata, nikamwambia no. Nishaimba sana ukwata mimi kutoka sekondari. Kuna saizi. Lakini kuna watu wakanishawishi. Wakasema no mama, njoo. Nilianza kuimba kuhudhuria kipindi cha ukwata semester ya pili. Lakini siku ya kwanza nilipofika mahali hapa, ndio siku ambayo sikutamani tena kurudi. Najua watu wengi hawezi kunielewa kwamba huyu mama labda ana matatizo makubwa huko, alikuwa anakufarijika na neno. Hapana. Nipo tu kawaida. Ila kwa wale wanaofikiri neno la Mungu saizi nipo tu, yani ni la kawaida, naomba nimwambie si wilaya ya Mbosi lakini mzaliwa wa wilaya ya Rungwe, karibuni sana mkiwa kama vijana, mtakapopata ajira kuja Mbeya, kuja Mbosi. Naitwa mama Isaki, nakaa mitaa ambayo yani ipo peupe, nafanya kazi ya halmashauri, mnitafute. Karibuni sana. Tunapokuona katika masomo yetu, sio tu kwa kujua
nini? Wote tuseme amen. Penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango anapiga kelele. Enyi watu nawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Mstari wa 22 mpaka 31. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara
kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala mabele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Somo la kwanza naishi hapa, na Mungu alibariki. Amen, amen. Kuzitumia sakramenti zako kwa usahihi na kuimarishwa katika roho na mwili kwa neema ya mbinguni. Tunakuomba, Ee Bwana Mungu wetu mwema,
kwamba utaondoa mawazo mabaya na chuki ndani yetu, ili tuyapokee na kuyafurahia yote unayofunulia. Tunakuomba ee Bwana Mungu wetu, ufariji roho, utukufu, sifa na shukrani upewe ee Mungu, na watakatifu wako na walitukuze jina lako. Utukufu, sifa na shukrani upewe ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dhambi zenu zisipokuwa nyekundu kama damu, mtazifanye ziwe nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Huu ni mpango wa pili.
Ndipo sasa ndani ya mpango huo ule wa pili aliinua watumishi wa Bwana, mitume kina Yohana, kina Bartholomayo na watu wengine wote wa kina Tomaso waliofuatana naye kwa ajili ya huduma. Alipokamatwa na kuteswa, huduma ya watu hawa ilitindika. Kiendelea kusoma katika somo la leo, wakiwa wamejifungia chumbani kwa hofu ya kuteswa wana Yesu na wamepoteza matumaini, roho wa Bwana inawashukia. Mpango wa tatu ndani ya mkate, roho wa Bwana anawashukia, wakajazwa na upepo, uvumi kama uvumi. Lakini somo la leo ndani ya Utatu Mtakatifu, Bwana anaondoka, aliamua keti nao ili awafundishe ni kitu gani kinachofuata baada ya maisha haya. Huo ulikuwa mpango wa tatu wa kushuka Roho Mtakatifu. Unaweza ukiangalia plani ya Mungu kutoka kule Mungu mwenye hasira, ukaiangalia plani namba 2 ya hapa anapomuona mwanadamu ni kama rafiki, wanaweza kuzungumza naye. Namba 3, plani namba 3 inayokuja, anamletea msaidizi, mfafanuzi, Roho Mtakatifu katika Utatu. Hapa anawaambia wanafunzi, na somo la leo na mstari wa 12, huyu ndiye atawaelekeza na kuwafundisha na kuwaeleza kweli yangu mimi, lakini na kweli ya Baba, lakini ndani ya Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Utatu Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu ataeleza habari zake, lakini za Baba Mungu na za kwangu juu ya maisha, sio mengine jamani, ya uzima wake. Yapo maisha mengi tunaweza kufanya, yapo maisha mengi tunaweza kufanya. Lazima tujilee, lazima tuwe tukavipodozi, lazima tuhutubie kwenye majukwaa, lazima tule vizuri, lazima tulale kwenye magodoro mazuri. Unaweza kueleza, lazima tutembelee gari. Nilienda nani mahali fulani, lazima tusafiri kwa ndege, lazima tukae ofisini, lazima wanesi ziwe na pesa, ITM ziwe zinafoka, lazima tupokee mshahara. Haya ni maisha, lakini yapo maisha ya uzima wa milele. Lazima tuwe na biashara, lazima tufanye kitu fulani, lakini yapo maisha ambayo haya Yesu anayowaambia wanafunzi yanayofunuliwa na Roho Mtakatifu sio ya kupokea mshahara, sio ya magonjwa, na wala sio ya vidonda, sio ya mikutano ya kwenye majukwaa, na wala sio ya ugomvi, na wala sio ya chuki ya chuki, na wala sio ya fitina. Maisha ya uzima, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuugua na kuhuzunika, ili mtu huyu amjie. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Ndani ya Utatu Mtakatifu, Mungu mwenye hasira aliyezungumza na manabii kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Huyu alikuwa Mungu wa visasi sehemu mbaya. Roho Mtakatifu anakuambia hii ni dhambi, hii ni njia mbaya, ni njia mauti, haitakufikisha mahali popote. Rudi kwa Bwana, ni kazi ya Roho Mtakatifu na mfarisi. Ukihangaika anaugua pamoja nasi, ukipata matatizo anakuwa pamoja nasi kutufundisha kufuata njia ile ya wokovu na ya kweli. Na kusihi Mungu wa mbinguni, wakiwa katika Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, letea uzima, uzima wa milele. Tunapohangaika na kuingia na kutoka katika ibada, tunahangaikia neno moja, na hata Roho Mtakatifu aliyeachwa anatufundisha neno moja, uzima wa milele. Asante kwa utukufu wa jina lako, kwa kusihi uwe pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.
Baba, ni kwa siku ya leo ambao mapendo yetu tulikuwa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa siku ya leo waona ni vyema kujumuika nasi kuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana naona kuna mmoja kati yetu anachukua video, sisi tukashangaa sana, anachukua ni kwa sababu ya kumbukumbu kwa ajili ya wenzetu. Bwana apewe sifa sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kitabu cha Zaburi 120 na hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Ambaye hana ujuzi kama uliopata, ukipata kazi sawa, usipopata kazi papa, maana umeshapata uelewa wa kuwezesha sasa kukabiliana na changamoto za jamii hiyo. Mungu awabariki. Kwa niaba ya waumini wenzangu wa nyumbani tunaomba kila la heri. Kupitia neno la mwenyekiti la baraka, tunalisogeza enzini pako Bwana, likapate kibali machoni pako. Vijana hawa tumekuwa nao kwa muda wote kwa masomo yao hapa, na sasa wengine wanahitimu na kurudi nyumbani kuendelea na maisha. Mungu, wanapomaliza hapa ni mlango mwingine unafunguka kwa ajili ya kuwa inayofuata. Naomba uwashike kwa mkono wako wenye nguvu na baraka, ukifunika maisha yao, lakini ukifungua hitaji na moyo wao kila mmoja. Na mimi Mungu, baraka zako zitakuwa pamoja nao, ni kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante kwa kuwa umekubali mipango yetu tupana, ya kuwa siku hii ya leo tutakutana mahali hapa kwa ajili ya mahafali hii ya kukwata katika chuo hiki cha utumishi wa umma. Haya masomo yao kuhitimu kwao wakaweze kuwa vyombo vyako viteule
katika kutumishi sehemu mbalimbali. Tunaomba utihano kabisa kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Baada ya ombi hili, sasa ninapenda kumkaribisha mgeni rasmi kama tulivyoelekezwa, ili aweze kutupatia utepe huo. Utepe utaenda kukatwa katika utatu mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Namna hiyo. Kuna mashaka na kila mtu. Mwenyekiti, hakuna Al-Qaeda ndani? Hebu tuthibitishie hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wahitimu safi. Wageni waalikwa safi. Tukiwa mahali hapa, naomba wasimame na kutupungia mkono. Wahitimu. Makofi kwa ajili yao, makofi kwao, makofi kwao. Wakati mwenyekiti akiwa anamaliza utambulisho, wanakwaya mtasogea ili mtupe wimbo mmoja. Karibu mwenyekiti. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Tamsia. Makofi kwa ajili yake. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka TYS. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Kasifeta. Naona bado hajafika. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Tukasa. Naomba kutambua uwepo wa wanaokwata wote wa chuo cha utumishi wa umma, simama na kutupungia mkono. Wanaokwata wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Kwa jina ninaitwa Mr. Richard Manase, ndio mlezi wa ukwata na nimepewa kazi moja tu ya utambulisho wa hapa meza kuu. Naomba nianze kutambulisha kama ifuatavyo. Naanzia kule Tabunga. Mkuu wa furaha, Bwana asifiwe. Asante sana. Ni mahali pazuri kama nini, pamependeza kweli kweli. Ni siku iliyokubalika machoni pa Bwana ya kuwa tuwepo mahali hapa. Jina langu naitwa Mchungaji Christe Rubeni Katuma, ni mchungaji mlezi wa kukwata mkoa wa Tabora. Kwa sasa natoka kanisa la Moraviano. Ninawapenda wote na nina furaha sana kuwepo nanyi katika sherehe hii. Naitwa Constant Mapole, mrafiki wa karibu na mgeni rasmi alinishirikisha mambo hivi na leo nitakuwa na wale waliookoka wanaompenda Yesu waseme amina kubwa. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Ngari Timon Shadra Panileni wa kanisa la AIC Kipuli, lakini pia ni mratibu wa vijana katika dayosisi ya Tabora kanisa la AIC. Mungu awabariki sana. Jamani, mmependeza. Naukwata kwa mula huu wa mkoo, kwa muda huu nitakuomba uweze kuwasalimia, alafu baadaye tutaendelea kujitambulisha na kuwasalimia. Karibu sana mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uhuru wa Yesu. Amen.
Kwa majina naitwa Baraka Yakubu, ni wanaofuata siku za nyuma kidogo, lakini namshukuru Mungu tumemaliza kwa kutumika sasa hivi kazini. Mimi ni mtumishi wa NMB, niko ofisi ya kanda nahusikana na masuala ya fedha na riski za benki. Kwa hiyo karibuni NMB, mmependeza. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana studio. Na makanisa ya CCT, malengo ya kuanzisha UKWATA ni kuwasaidia wanafunzi wampokee Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yao na waishi kwa kufuata njia zake, huku wakitangaza habari njema za Yesu Kristo na kutumika katika nchi yao na ulimwengu wote, pamoja na kuwalea wanafunzi katika misingi ya maisha ya kiroho kwa njia ya ibada na pamoja kujifunza Biblia na sala. Ndugu mgeni rasmi, hapa chuoni kuna jumla ya wanafunzi 98, kati yao wavulana ni 23 na wasichana 75. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa ushirika huu hapa chuoni tumepata mafanikio mengi kama wanaokwata. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama yafuatayo: tumeweza kurekodi albamu ya pili ya sauti ya kwaya inaitwa Niongoze yenye nyimbo 8. Tumeweza kurekodi albamu ya mtanda wa video wa kwaya yetu inayoitwa Niongoze yenye nyimbo 10.
Ndio vile tumeweza kuongeza idadi wanaofuata kutoka 67 hadi 98. Pia tumeweza kununua spika mpya kubwa yenye gharama ya shilingi 600,000 kuangaliwa na uongozi wa mkoa. Vile vile ukosefu wa uangalizi wa karibu kutoka kwa makanisa, walezi wa ukwata. Jumla ya mahitaji yetu yote ni shilingi 800,000. Ndugu mgeni rasmi, tunayo matumaini makubwa kwako kwamba utatusaidia kutatua changamoto ambazo zinakabili sisi wanaofuata watoto wa utumishi wa umma. Mwisho, tunaomba msamaha wazazi kutoka moyoni mwetu wa wanaofuata mnaobakia pamoja na walezi wetu pale tulipoenda kinyume na matazamio yenu, kwani watu wakiishi pamoja tofauti lazima ziwepo. Tunatumaini mtapokea msamaha wetu, nasi hatuna jambo lolote baya kwenu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa na majukumu mengi ambayo umeacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Mungu wetu akubariki sana. Makofi kwa ajili yao, makofi kwao, makofi kwao. Mahali hapa nimekuja na maua, kwenye makutano haya nimekuja na maua. Basi kwa heshima na taadhima meza kuu, ninaomba tuweze kupata siku zenu kesho taratibu. Bali katika akili zenu
mkawe wa wazimu. Maandiko haya mawili kwa ajili ya mzee wanaohitimu ikapate kuwasaidia na kuelewa neno la Mungu linasemaje juu ya elimu aliyoipata hapa, lakini pia kwenye maisha atakayokwenda kuishi huko nje ya masomo. Tulipita katika kazi hizo za ukwata. Najua najaribu kufananisha umoja wa ukwata mshuleni na kuni zinazowaka pamoja. Najua katika moto unaowaka kuni ziko nyingi zinawaka pamoja, ukiitoa kuni moja kusimama hivi tunajua itakuwaje, itazima ya, yaani ukitoa kuni moja kwenye kuni nyingi ukisimamisha yenyewe itazimika. Sasa wengi wamepata changamoto hizi wakiwa kwa umoja wetu, tunapata kushirikishana maneno ya Mungu, tunafanya ibada pamoja, tunapewa shughuli za jioni, tunashukuru zipo, tunapewa shughuli za jioni, zote hizo zinatufanya tuwake pamoja. Lakini inapotokea wamemaliza au wamehitimu masomo, wameenda, wanakosa hivyo vitu vya kuwaka tena pamoja, nakuta watu wakishaondoka hapa, kama alikuwa mjumbe kwaya atazimika kuwa mjumbe kwaya, alikuwa mcha Mungu atazimika kuwa mcha Mungu, alikuwa anatumika kwa namna tofauti tofauti katika umoja wetu na ukwata anashindwa kuwa pamoja tena. Neno la Mungu linasema huko mnakoenda iweni watu wazima, kwenye mambo ya uovu iweni watoto wachanga. Ni unabii mkubwa sana kwenye mambo ya uovu. Ni Mungu jaribu kusogea na Mungu, nafikiri inaweza ikatusaidia na ikatupa mwonekano mzuri hata huko tutakapoenda. Ili nirudi katika sala, kama nilivyoona zaidi ya mafanikio mengi ambayo imefanikiwa, sababu naona nimepata naomba nikaona kusaidia kana mimi nikapata pamoja katika kuichangia ukwata. Lakini nirudi katika changamoto ambazo tumeziainisha. Umeona katika mafanikio yote mengi hakukosaki changamoto. Hiyo kwa vile changamoto ya kwanza niliona kuna tatizo la viti, nafikiri Mungu atatenda. Kuna tatizo la dereva na maiki. Kwa mimi pamoja na marafiki zangu, kama nilivyoshirikisha wachache katika jambo hili, tutatatua hili jambo la kwanza, vitu vyote vingine, na pia tutanunua na hili jenereta. Nafikiri kwa kati mwana jamani, hata makofi tena. Wakati Mungu atakapokujalia, nafikiri tutakamilisha hivyo vitu ndani ya mji. Wengi wanaongea tofauti, lakini kwa kama tunavyojua taa ndogo kwenye giza nene inaonekana, si ndio? Taa ndogo sana ndani ya kuwasha simu kwenye giza totoro yataonekana. Naamini mie ni nuru, mie ni taa, nisaidie kuwaka huko nje kwenye giza na maneno na mambo mabaya yanayosema, kuonyesha kwamba Mungu pia anaabudiwa na Mungu yuko hata koni. Wachie tu kama domo ingi, mwendelee kuwaka huko mliko, kuwakilisha kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa ni washukuru wote, watakie shule njema na nafikiri takuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiri kuna keki, tukiunganisha keki na sisi tuliobaki, nafikiri changamoto ya 200,000 na nusu nusu kaimani. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi mlezi wa ukwata mpya. Bado nimeanza. Kwenye 200,000 na nusu maneno hayo, inaomba mimi nianze na 100,000. Na itakuwa baki 200,000. Nafikiri nitawakaribisha ndugu zangu hapa ili na wao waseme, then baada ya hapo
tuwakaribishe na ninyi mseme, ili tukiungana kwa pamoja kama alivyosema kuni zikiungana moto unakuwa mkubwa na unaivisha chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana asifiwe sana. Tuanze kwenye hili la kukosa walezi wa kukwata tamaa wachungaji. Ndugu zangu, niwe muwazi na mkweli kwamba hili swala hata mimi naliumiza kichwa sana, lakini pia mpaka nimeshafikisha kwenye meza ya maskofu ili kutaka kuongezewa nguvu kwa ajili ya kuwalea wanaokwata katika shule zetu, lakini majibu niliyoyapata ni kwamba wachungaji walioko shirikani kwenye shirika zao kumekuwa kuna kusitasita kidogo kulingana na majukumu walionayo huko. Kwa hiyo wale wachungaji tulioko kwenye idara tunakuwa wachache. Kwa hiyo namna ya kuwafikia wote kwa wakati mmoja, shule zimeshakuwa ni nyingi sasa hivi na wachungaji ni wachache. Pale tunapoweza tunafika, lakini tumekwisha kupitisha maombi kule makanisani kwetu, kwenye makanisa mbalimbali ya CCT, ili ikiwezekana walimu ambao ni Wakristo wazuri wanaweza wakatusaidia katika swala la kuwalea wanaokwata katika matawi yetu, lakini pia hata wainjilisti tuzidi kushirikiana kuwalea kwanza pale panapowezekana. Kwa leo nitatoa pesa shilingi 10,000 na 10,000 itafuatia baadaye. Amen. Makofi kwa mchungaji. Asante sana. Na mimi pia kwa hiyo changamoto nitatoa 10,000 kesi. Kwa hiyo changamoto nitatoa 10,000 kesi. Alafu unaiki kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba kwa dada yangu kakaa upande wa kushoto kiti cha mwisho. Mimi nitamunga mwenyekiti wa shule basi. Basi studio, nitaomba utatupigia wimbo mzuri sana wa kuchangamka wakati watu walioandaliwa kwa ajili ya kutuletea keki yetu wakiwa wanasogea eneo hili kwa haraka haraka kabisa. Wale watu waliojiandaa kwa ajili ya keki, karibu sana DJ. Yeah, studio. Ninakushukuru sana. Basi kwa wakati huu basi kwa heshima na taadhima hii na kwa muda tulionao, nitaomba wahasibu wale wenye makaratasi na peni watakuwa wakiwa tayari kwa ajili ya kuandika chochote kinachotokea na kurekodi kile kitakachosema. Amen. Basi kwa wakati huu, kwa sababu kilichoko mbele yetu pia ni sehemu ya ibada, basi kwa heshima na taadhima nitamkaribisha mchungaji wangu, baba yangu, ninayejifunza mengi kutoka kwa. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho tunakiendea, kwa ajili ya kukata keki hii na kwa ajili ya baraka ambazo zinatokana na keki hii. Naomba utubariki na uwe pamoja nasi, ukumbi wote usimamie kwa kusudi lako, ni katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli keki inapendeza sana. Sana. Inavutia macho. Itazama. Natamani ikiwa yote uondoke nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nikukaribishe ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya kukata keki na kazi nzima ya keki iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa napata ABC kidogo tofauti na tulivyozoea. Kwa hiyo nashukuru tena kwa jukumu hili na naomba nikate keki, lakini niseme leo kwa ajili ya upande. Amen. Na utakata keki hii na
nitaenda nafasi. Amen. Makofi kwa ke ataikata keki kwa shilingi 1050. Asante sana mheshimiwa. Baba, unamuunga mkono mgeni rasmi kukata keki hiyo kwa kiasi gani? Karibu sana. Kama nilivyosema, nilivyosema kwamba nipo kuwakilisha marafiki, basi nawakilisha tena marafiki kwa shilingi 1025 atawakilisha marafiki. Mgeni rasmi amefanya mambo makubwa sana, na kwa kweli hata nisikia pia natusihi ya kwamba ukitaka kufanikiwa ni lazima ujifunze kwa waliofanikiwa. Unajua unajifunzaje? Unajifunza kwa kufuata nyimbo zao na hata kwa wale walioyafanya. Si umeona alichokifanya? Karibu sana. Yesu asifiwe. Kwa shilingi 1000 atamlisha mgeni wetu rasmi keki hiyo. Lakini pia wametuadhirisha. Oh, karibu sana. Wakati akiwa anamlisha keki hiyo, mgeni wetu rasmi pia naye pia kukata keki hiyo na utamlisha kaka yangu, rafiki wa rafiki wa mgeni rasmi. Kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 watamlisha keki rafiki yetu, na karibu sana. Basi pia kufikisha hapo kwa heshima na taadhima, unakata keki na unamlisha mwalimu wako mrezi kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 watamlisha mwalimu wetu mlezi. Tukio hilo linaendelea. Lakini pia si unajua hata kuokoka kwako na kwenda mbinguni kunategemea effort za wanaotulisha neno kila Jumapili, eh? Si unajua, eh? Unamuunga mkono na kumlisha mchungaji wetu keki kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 atamlisha keki mchungaji wetu. Lakini pia kwa kweli safari ya mbinguni ni ndefu sana, inahitaji moyo sana. Unamlisha keki mchungaji na baba yetu kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 atamlisha keki tena. Lakini pia mpaka hapo ulipofika, si unajua hauwezi kutembea bila kuongozwa. Kwa mwenyekiti wetu unamlisha keki kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 anamlisha keki hiyo. Wakati tukio hilo likiwa linaendelea, basi kwa heshima na taazima nitaiomba meza kuu. Karibu sana. Natoa 1500. Basi kwa shilingi 1500 atakuwa akiunga mkono juhudi hizi. Wakati huo tukiwa tunaanza kwa mwakilishi wetu, dada yetu aliyekuwa kakaa mwishoni kabisa huku. Karibu sana. Unaunga mkono juhudi hizi na movement hizi kwa kiasi gani? Karibu sana. Nitatoa shilingi 1000. Atatoa shilingi 1000 kama ukwata mkoa wa Tabora. Lakini pia hili ni tawi, juu yake kuna wilaya. Si unajua kwamba wewe ndiye mtendaji mkuu wa ukwata wilaya ya Tabora? Kama ukwata wilaya ya Tabora, nani pia mnaunga mkono juhudi zetu kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba niseme hivi, kama ukwata wilaya itatoa ahadi ya shilingi 1000, ataitoa mwenyekiti akutupa kadi kama mkoa, akutupa kadi kama wilaya. Hatutambui, kwa hiyo hiyo shilingi 1000 ataitoa kama atambia. Afu wote tunaishi sasa. Umesogea kidogo mbele ikule. Ndio, kwa juhudi zetu hizi kama mwakilishi wa Tamsia, unaunga mkono juhudi zetu hizi kwa kiasi gani? Kwa shilingi 1500 anaunga juhudi zetu hizi, naye atakuwa akisogea kula keki yetu hii. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shilingi 1000 atakuwa anakula keki. Tukasa. Karibu sana. Atakula keki kwa shilingi 1000. Kwa shilingi 1000 atakula keki hiyo. Karibu sana dada. Kwa shilingi 1500 atakula keki hiyo. Wakiwa wanakamilisha zoezi hilo, basi watakuwa wanaelekea kama kiongozi, kama aendaye mbinguni. Unaunga mkono juhudi hizi kwa kiasi gani? Karibu sana.
Naunga mkono kwa shilingi 10,000. Kama wahitimu tutakula keki hii kwa 30,000. Kama wahitimu watakula keki hii kwa shilingi 30,000. Kwa shilingi 5,000 jumla kwa shilingi 10,000. Karibu sana, karibu sana. Utachukua kipande na utawalisha wahitimu wetu hapa. Kwa ajili ya wote, karibuni sana. Amen. Atamlisha Pepetua kwa shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shilingi 1,000 rafiki yangu kipenzi Tumaini, karibu ulishwe keki. Kwa shilingi 5,000 napenda kumlisha Loveness. Kwa shilingi 5,000 napenda kumlisha Loveness. Anamlisha Jackson keki. Karibu sana mwalimu wa kwaya. Namlisha Jack kwa shilingi 500. Kwa shilingi 500 Jack, karibu ulishwe keki. Namlisha keki Pelepetua kwa shilingi 500. Kwa shilingi 500 Pelepetua, karibu ulishwe keki. Karibuni sana, njoni mtakula keki hizi. Ninawaheshimu sana kwa heshima na taadhima. Karibuni sana. Watakuwa wanakula keki na likiwa ndo zoezi letu la mwisho kabisa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Meza moja huku na nyingine huku, kadri tunapokuwa tukiendelea na wanakwaya watakuwa wa mwisho. Naomba nipe mchungaji Mike aweze kuomba kwa ajili ya chakula. Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ni Mungu wetu, na asante kwa ajili ya muda mzuri tuliokuwa nao katika kipindi hiki cha sherehe. Neno lako linasema tulapo au tunywapo au kufanyapo neno lolote, tufanye kwa utukufu wako. Tunapotumia chakula hiki ukibariki, kifae kwa ajili ya miili yetu na iwe kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Thank you.
anayefuata ni Kipetua Samwe. Yeah.
Zawadi ya kwanza inaenda kwa mwalimu wetu. Zawadi ya pili ni kwa mwalimu wetu mlezi. Sema kwa sababu anaumwa anaweza kupita, ila tunaomba mchungaji utapokea zawadi kwa niaba ya mwalimu wetu mlezi. Karibuni. Wow, oh, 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 oh
Mama yangu, Mungu ni Mungu tu, mahali pote unapotembea.
Maiki yangu meza kuu kwa mwalimu mlezi kwa ajili ya maneno mafupi ya shukrani. Baada ya hapo hata maliza ratiba yetu kwa siku ya leo kwa kusoma pia kiasi ambacho kilichopatikana. Pia baada ya hapo ataikabidhi maiki kwa mchungaji ambaye atatuahirishia sherehe yetu kwa siku ya leo. Lakini liko jambo moja ambalo baada ya kuahirisha nitaomba wahitimu wote baadaye mtapata fursa ya kupiga picha na mgeni rasmi pamoja na meza kuu yote baada ya kuahirisha. Kwa hiyo ninaomba wahitimu wote tuwepo around ratiba hiyo iweze kutekelezwa mapema. Karibu sana mwalimu. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Bwana Yesu Roho Mtakatifu kwa jinsi walivyotufanikisha, walivyotutambulia na kukua pamoja nasi. Pia ninapenda kumshukuru sana mgeni rasmi kwa kazi nzuri aliyoifanya mahali hapa, hadi hatuna mapungufu tena, tuna surplus, tuna ziada. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, naomba tupige makofi kwa ajili yake. Niwashukuru pia baba mchungaji mlezi kwa kuwa pamoja nasi na ameonyesha nia nzuri sana ya ulezi ya malezi ndani ya tawi letu. Kwa kweli nasema Mungu akubariki sana. Najua sasa ulikuwa umepumzika na familia, lakini kwa kutambua umuhimu wa kundi hili na wa vijana hawa ambao nawaleta roho, ukono muhimu wa kufika, nasema Mungu akubariki sana na kutangulia katika kazi hii. Pia nimshukuru baba mchungaji kwa mwitikio wako pia wa kuungana nasi katika hafla hii ambayo tumeanza leo, na nafikiri tuko ukingoni. Umekuwa pamoja nasi, unatoa muda wako ukafika mahali hapa, si bure, lipo kusudi ambalo Mungu atalifanya ndani ya maisha yako. Nasema Mungu akubariki sana. Ni mshukuru rafiki yangu na kijana mwenzangu na ni rafiki yake mgeni rasmi kwa kutumia muda wake saa hapa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Nasema Mungu akubariki sana. Ni washukuru wageni waalikwa, tuwashukuru sana. Mungu awabariki, mzidi kuwa na moyo mkuu. Niwashukuru ma-DJ kwa kazi yao nzuri, wamefanikisha huduma hii kufanyika vyema. MC pia nipende kukushukuru sana kwa kweli, Mungu awabariki sana. Na kiasi cha hela ambayo tumepata, keki imetupatia cash, yani pesa taslimu 158,000. Na ahadi 259,000. Kwa hiyo keki peke yake imeingiza pesa ya shilingi 417,000. Na risala ilikuwa ina uhitaji wa 860,000 ambayo tulishaijibu na tulimaliza. Kwa kuchukua 860,000 ukijumlisha na 417,000 unapata jumla kuu ni 1,237,000. Kwa
Kwa kweli sina neno la kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa moyo wenu pamoja na familia yako yote. Mungu akuzidi, Mungu azidi kuinua zaidi, ukatende makuu zaidi na zaidi sana, asikusahau katika ufalme wake mbinguni. Tusimame tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka wakati huu. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapokwenda kuadhimisha sherehe hii ya mahafali hapa Chuo cha Utumishi wa Umma. Mungu, inakusihi uwatangulie vijana hawa, uwatangulie ndugu hawa. Tunapokumbukana mahali hapa kurudi majumbani kwetu, tuepushie ajali njiani zikashindwe katika jina la Yesu. Tuepushie magomvi, chuki na fitina zote zikashindwe katika jina la Yesu. Tutangulie kufikisha salama nyumbani kwetu. Tunaomba yote haya kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Amen.